Hey, yo guys, karibu katika video nyingine tena ambayo nakwenda kueleza na kukuonyesha je ni jinsi gani ambapo unaweza ka download na kuset game ya Dream League Soka ya Yanga FC modi mpya kabisa ambayo imekuja na vipengele vingine kabisa na vipya kabisa. Jezi hivi game hivi sasa itakuwa inaonekana na jezi mpya kabisa na wachezaji wapya kabisa wa timu ya Yanga Sports Club mode. Ya, katika hii video nakwenda kueleza je ni jinsi gani ambapo unaweza ka download na kuset game hii katika simu yako ya mkononi. Maelezo haya ni mepesi sana ambapo utaanza kwa kufungua application ya Google Chrome ambayo utaidownload kutoka Play Store. Itakuwa inaonekana kama hapo hivi, ukishaifungua basi hii utakwenda juu kabisa pale hivi ni sehemu ya kusearch. Utaiklik tu mara moja, baada tu ya kuklik basi uta search linki ya hii game ya ambapo utaandika kama hapo hivi bit.ly mkwaju jrs 2023 ya m alafu 2 ya. Inaonekana kama hapo hivi ni rahisi sana. Kwa hiyo ukishaandika basi uta search, na baada ya kusearch ya itafunguka post ya blog post ambayo itakuwa inaonekana katika muonekano kama huu hapo. Kwa hiyo ukishafika hapa hivi unaweza kachagua download game ambayo itakuwa na jezi ya Sport Pesa, au katika linki ya pili hapa uta download game ikiwa na jezi haya zile pale ya za kombe la shirikisho. Na baada ya kudownload tu basi utakuja kuingia katika application ya Z Achiever au za Achiever hii hapo. Ukishaingia tu ya baada ya kudownload game yako itaingia katika folder au file ya download. Ukishaingia hapo hivi basi utakutana na hiyo link ambayo utakuwa umedownload, ambayo utaiklik tu mara moja. Baada ya kuklik utagusa katika sehemu ya extract hapo, na baada hapo utagusa juu kabisa pale hivi ni sehemu ya kurudi nyuma. Ya, ukisharudi nyuma utaingia katika file la Android hapo hivi. Ya, ukishaingia katika file la Android utaingia katika file la Obb. Ya, baada kuingia katika Obb basi utaextract. Na baada ya kuextract hapa hivi unaweza utapata Obb application pamoja na data. Kwa hiyo game hii haiwezi ikakusumbua. Na baada kufanya hivyo basi utagusa data hii hapo chini kabisa. Utaklik tu mara moja na yenyewe. Ukishaklik utagusa katika sehemu ya kuextract. Baada ya kugusa hapo hivi utagusa juu kabisa hapo hivi ni sehemu ya kurudi nyuma. Ukisharudi nyuma utaingia katika file au folder data. Ya, ukishaingia hapo hivi utakuja utaextract chini kabisa pale. Ya, kwa baada ya kufanya hapo hivi utakuwa umefanikisha kuseti Obb ya game, lakini pia utakuwa umefanikisha kuseti data. Na kitu cha mwisho basi application yako kama unavyoiona hapo hivi utarudi katika Obb afu utainstall hapo hivi. Ya, na baada ya kuinstall game yako itakuwa imefanikiwa kabisa kuingia na inaweza kaa inacheza kwa kuseti kama hapo hivi. Kwa hiyo kama unajikuta kama hujaelewa, unaweza kaangalia video hii kwa mara nyingine tena usidi ujue jinsi ya kudownload na kuseti. Na game hii kishaifungua inaonekana kama hapo hivi, ambapo ya utatumia game ambayo utakuwa umeichagua kama hii hapo, ni jezi ya shirikisho au za Sport Pesa. Ukifungua upande wa mbele inaonekana kama hapo hivi. Ya, kama nilivyokuambia game hii hivi sasa imekuja ikiwa na usajili mpya na wachezaji wote kabisa timu ya Yanga. Ya, kwa hiyo utaona wote kabisa kama unavyoona hapo hivi, Kennedy Musonda, Ziziki na wachezaji wengine wote wa substitution kama unavyoona. Ya, lakini pia vile vile utatazama jezi za timu ya Yanga, ambapo utaangalia hizi hapa za ligi kuu bara za Sport Pesa. Ya, kama unavyoona hapo hivi jezi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Lakini pia vile vile katika hizi jezi za shirikisho na zingine unaweza kuzitumia kama unavyoona hapo hivi. Yeah. Kwa ukichagua pale game yako kama ni ya Sport Pesa utatumia jezi za Sport Pesa, kama ni shirikisho basi unatumia jezi za shirikisho. Yeah. Lakini pia vile vile jezi za makipa na zingine, jezi zote zipo. Kwa unaweza kufurahia na kuenjoy sana kucheza game hii katika simu yako ya mkononi. Ya, na kitu kingine tena ambacho unaweza kufurahia kuangalia na kutumia hapa hivi. Ya, utaangalia takwimu za michezo yako, ambapo utaangalia ratiba mechi zako zote zinazofuata kama unavyoona hapo hivi.
Lakini pia utaangalia matokeo ya mechi zako zote ambazo ulikuwa unacheza nyuma kama unavyoona hapo hivi. Na kitu kingine unaweza kutazama msimamo wa ligi yako kama unavyoona. Utatazama timu zote lakini pia timu yako inashika nafasi ya ngapi. Yeah. Na kitu kingine pia unaweza kaangalia wafungaji bora lakini pia utaangalia wasistiaji bora kama kadi ambapo utakuwa unazidi kucheza game yako na ligi zote ambazo utakuwa unazicheza katika hii game. Kwa hiyo utatazama kama hapo hivi. Na zaidi tena unaweza kaseti uwanja wako kama unavyopenda ili kusudi uweze kutumia katika mechi zako zinazofuata. Ambao baada ya kuseti unaweza kaendelea hapo hivi, utaseti kikosi chako, utaseti jezi zako. Kisha seti hapo hivi basi utaendelea kuicheza game hii katika simu yako kirahisi sana, ni kama unavyoona hapo hivi. Yeah. Kwa maelezo hapo kama hapo hivi, kama kuna sehemu umekosea basi unaweza ukaangalia kwa mara nyingine tena ukajua jinsi ya kudownload na kuset. Yeah. Didn't even enter. Okay. Take a boost, you're right.